Siendi bwana. Utaenda. Siendi. Uwe ni mshenzi wewe. Nyao. Tumeshakuchoka tabia zako hizo. Tuhudumie sisi wewe ule tu. Hata kisimani umsaidie mdogo wako. Mpumbavu mkubwa wewe. Urudi uende kisimani. Utaenda leo. Kila siku mdogo wako tu ni wewe kaza kunenepeana tu. Sasa ndio kaza kunenea wa kukonda. Mshenzi mkubwa wewe. Nyao. Yaani kila siku yani mtoto asikie kishenzi yani. Yaani bora kama bata ngikwepo. Hatari. Tulimkuta nini? Wewe kuwepo? Mimi sikuenda. Kumbe mshamba naye. Nilikuwa na kazi, wewe acha. Hivi nyinyi watoto siku hizi mnaanza kunizoea Tena. Tena nini? Kijola changu nimepiga pasi nimeweka kitandani, natoka kuoga kijola sikioni. Alovaa kijola changu nani? Si wauza mabalo kwani? Mnajitia mna midomo Fanyeni haraka muwezavyo. Kijola changu nakitaka kirudi. Nataka nivae nitoke. Dada, mimi unakuwa unanichekesha unaponiambia kwamba wewe kijola chako ukione afu unakuja kutufuata sisi tumekaa chini ukizingatia kwamba sisi hatujavaa nguo nyingine tofauti na hizi toka asubuhi. Achako hapa. Mimi mwenyewe hicho kijola hata tena wewe naye nyamaza. Usimuone. Ninachotaka kijola. Dada, kumbe wewe ndio umevaa nguo yangu. Sasa hapa cha ajabu kitu gani kinachokushangaza wewe hiyo? Cha ajabu uoni, cha ajabu umevaa nguo yangu. Mimi mwenyewe nimeweka kijola changu kipya. Nataka nivae nitoke. Kijola sikioni umekivaa wewe kwa misingi ipi? Hivyo una wazimu wewe. Una wazimu na kuuliza Vitu vya wenzio ndani unavovaaga vinakuaga vya zamani. Ngapi umenipa? Hivyo unajielewa unachokiongea wewe? Najielewa. Unajielewa unachokiongea wewe? Ndakununulia nguo, nakupa mpya mdogo wangu unavaa. Nguo zangu ndani, madera yangu ndani unayachakaza wewe. Mimi kuvaa hiki kijola chako kimoja na mahindi, unajielewa uko sawa wewe? Unaenda kuharibia na siku tu. Mtu kaeka nguo yake mpya unaenda kuvaa nguo za watu. Sasa nitavaa na nitazidi kuvaa. Sasa sio hii tu. Kwanza picha linaanza hii yenyewe sikurudishii. Sikurudishii. Nguo ya mtu yoyote ikikalia karibu mimi navaa. Sio ya kwako hata za hawa. Nimeiona nguo nimependa navaa. Na tinga naondoka nayo. Nyie vya kwangu ndo vizuri, si ndio? Vya kwenu nyinyi nikivaa, sijui dada nyokonyoko. Nyie. Ila dada nao umezidi. Kama nimezidi nipunguzeni. Nipunguzeni, mimi si nimezidi. Aya nipunguzeni. Mnajifanya mna midomo Sasa nitavaa leo kila mzee wangu vipi tena mbona mapema? Ushakucha mwanangu. Unajua bibi mkubwa wako. Shabu hata pale asubuhi akiwasha mimi nakuja kunja zangu misondo nini nakuja misondo. Yeye anaanza kukiwasha asubuhi yake. Yaani shamzoea sema haina shida. Mimi najichenga zangu. Ni bwana bibi mkubwa tu. Yaani kama pacha mzee wangu. Wewe amna sawa wewe bibi mkubwa na anakubelieve kinoma. Sisi wengine sasa tuonaje mwanangu? Yaani atukai kidogo tu anatuashia moto rafiki yangu. Kama watoto bwana. Nyamsi mwanangu jua nyinyi mwenyewe bibi mkubwa muelewi. Bibi mkubwa anataka nyia mzingatii anapotaka yeye. Unaona bwana? Hiyo ndio shida mnamuona kama mbaya sio kweli. Wewe nini? Sio lazima utamtetea bibi mkubwa wako. Sasa bibi mkubwa wako jao. Yaani hajalishi asubuhi anakiwasha. Mchana ndo kuna kucha kabisa. Yaani wanakuja. Watu wote wanakujua yani kama umefanya kitu fulani sasa mimi watu wote wajue kama mimi niko na kunja misonjo. Yana niwasha moto rafiki yangu. Watu wote wanasikia rafiki yangu. Bibi mkubwa sema jao wewe ujue tu. Ila sema nini badili. Sasa usiende kuchelewa mzee wangu. Usiende kuchelewa. Babu sikiliza wewe usilale. Mimi nikirudi kama mida saa 6 hivi saa 5 kufunga mlango narudi binti hicho anifungulia nini? Chege. Haina noma mimi wangu ampeke bibi mkubwa wangu. Alidi mdogo Chege mwanangu. Jina sasa wewe ndio kusita. Wewe nini wewe hilo jina letu hilo mwanangu hilo miaka na miaka wewe. Inakuaje?
tena kwa namna hiyo. Mpaka unapigwa na mwanamke inakuwaje? Na unapigwa na mwanamke. Wewe unapigwa na mwanamke. Na mwanamke inakuwaje? Na unapigwa na mwanamke. Wewe unapigwa na mwanamke. Huku mtaani kote tunasikia kwamba wewe unapigwa na mwanamke. Mke wako anakupiga. Unajua unashindwa kujua. Sawa. Mimi unavyoniangalia usoni mwangu, mwili wangu, ustandadi wangu hapa mtaani, naweza nikapigwa na mwanamke? Mimi hamna mwanamke anaweza kunipiga bwana mimi. Hebu niangalie vizuri kwanza. Hao ni maneno tu ya mtaani. Basi huku mtaani kote watu washaongea na washasema kwamba huyu anapigwa na mwanamke. Kilio unacholia wewe. Nikikwambia uingizie hapo uwezi. Wewe kuna mlio wewe unaliwaga ukipigwagwa. Wewe unataka kwamba uingizie uwezi. Wewe unapigwa na mwanamke. Mwanaume hataki kupigwa. Mimi mwanamke anipigi. Yaani hizo kelele zenyewe unazozisikia, si ndivyo? Tunapigana. Tena na mbonda. Wanga nimesikia unapigwa. Wewe unaongea kwamba wewe unaniangopea unasema eti hujapigwa. Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi ni kweli mwanamke wao ananipiga, lakini kunipiga kwake sio kama ananipiga kama unavyojua wewe. Sijui leo tunapigana muda tunapigana ila kimabavu kweli kanizidi. Wewe mwenyewe mwanamke unamuona yule. Ana mibavu, si ndivyo? Sasa hizo kelele unazosikia huko mtaani ndugu yangu, sio wewe kunidhiaki. Wewe unatakiwa ukae na kunishauri, bwana ndugu yangu pita hivi fanya hivi, lakini sio kunicheka. Unanicheka ili weje bwana? Hapo. Mwanaume haitakiwi apigwe na mwanamke. Sahihi. Kwenye nyumba, ndani ya nyumba mwanamume inatakiwa amkontrol mwanamke. Sio mwanamke amkontrol mwanaume. Hiyo itakupa bida. Kwa sisi ambao sisi tuliosoma katika madrasa, hiyo bida. Mwanamke akitokea kuja kukunyanyasa mwanaume, bida, sisi ndo kichwa cha familia. Usiwe dhaifu mpaka kufikia mwanamke kunyanyasa akaja kukupiga wewe. Sio umenipata? Nakupata. Inatakiwa uwe strong, usimame imara. Kama wewe kijiti. Wewe sio kijiti. Kijiti kikisimama unajuaga. Hata kifanya ding, kiwa pale kijiti kama kijiti. Usipigwe na mwanamke. Sasa mwanangu hapo unakosea. Nifahamu. Mimi ninapokuambia swala kupigwa ni kawaida tu. Na hata wewe mwenyewe ndugu yangu unaweza kupigwa. Lakini Siwa. Kumekucha.